So, okay. Nimekuwa nikijiulizaje? Ni kwa nini wanawake wa Nyeri wanakatanga nini? Wanakatanga wanaume wao nini? Sehemu nyeti, yani transformer, I mean transformer. So, mimi nimetembea nikasema, wacha nikuje nijijulie mwenyewe nijue ni aje. So, unajua huku ile baridi iko huku. Mzee wangu. Hey. Mimi naelewa, maneno ingine naelewa. Yaani mko tu kwa kitanda tu na mtu wako. Umejifunika tu vizuri, lakini ukitoa tu nguo, yaani ndo shughuli ianze sasa. Shughuli ianze. Unapigwa tu na kabaridi tu na huku nyuma, yaani nyinyi wote mnalala yani. Yaani unaambia mama, yaani mama cheza cheza, ni juu hii baridi, sikuangi hivi. Cheza cheza tu nayo. Ndo nifanye shughuli. Badala ya mama cheza cheza nayo, anasema wacha nikuje. Kurudi anarudi na nini? Anarudi na kisu. Yaani wamama wa huku Nyeri, mnafaa mwelewe wanaume wenu, tuelewane tu. Mimi kama witness nimekuja tu kuthibitisha hii mambo, nikaona ni ukweli. Mwelewe tu wanaume wenu, tuelewane tu.